munaona vile inaendelea. Mungu alisema awache kidogo muingie kwa hii shida. Sasa hii tuko kwa shida. Lakini tumelilia Mungu. And because God is a God of second chances, now His Excellency ndiye sasa ataingia 2027. Sio ni ukweli? Hii serikali imesikia majority leader akisema hey, walipata ikiwa hivi. Kwani amuokoti ushuru? Na ile mnaokota mnapeleka wapi? Mulituahidi na mulaidi wa Kenya. Mukichukua uongozi hakuna kukopa pesa tena. Nataka itangazie wa Kenya, serikali ya Kenya kwanza kwa miezi 15 wameomba trilioni 2 na milioni 400. 2.4 trillion washaomba within 15 days. Do maths. Within a tabulation of another 30 days, they have borrowed more than 8 trillion shillings without thinking the economy is growing. Mr. President, we want to ask you tukiwa Kajado na kiwa kwa madhibao. Kama umekosa maono na uongozi, umekosa mawazo ya kuongoza wa Kenya, the most honorable thing, na wewe unasemanga ni mcha Mungu, you better resign, leave Kenyans for us, we look for somebody who can revive this country.